na staff wa Weighbridge they felt threatened, they felt their lives were in danger because walikuwa anatupiwa mawe, so they stopped operations. So we've come to restore operations. Watu wa mchanga sisi tuko na shida. Ile shida tuko nayo ni watu wa biashara wa Mlolongo. Barabara zetu sandani zimefungwa. Ndipo tunaomba serikali iweze kushikiliana na Weighbridge watufungulie barabara sandani.